Horizonte TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa taarifa rasmi kutoka Simba. Uongozi wa klabu ya Simba unatoa taarifa kwa wanachama, mashabiki na wananchi wote kwamba mwenyekiti wa klabu ya Simba Swedi Mkwabi kwa uamuzi wake mwenyewe amejiuzulu nafasi hiyo ya mwenyekiti. Katika barua ambayo Swedi ameandikia bodi ya wakurugenzi kupitia mwenyekiti wa bodi, amesema kuwa sababu kuu ya kujiuzulu nafasi hiyo ni kuhitaji muda zaidi wa kusimamia shughuli zake binafsi. Bodi ya wakurugenzi na sekretarieti ya Simba inamtakia kila laheri katika shughuli zake na wana matumaini kwamba ataendelea kushirikiana katika shughuli mbalimbali za klabu kama ilivyokuwa awali kabla ya kupata nafasi hiyo. Taarifa ndani ya Simba zinasema kwamba utaratibu wa kumpata mwenyekiti mpya utatangazwa hapo baadaye. Kwa muda mrefu mashabiki wa Simba walikuwa wakimtuhumu Mkwabi ya kwamba anashirikiana na mzee Kilomoni kukwamisha maendeleo ya Simba, ikiwemo kupinga ufadhili wa Mo ndani ya Simba. Hivyo taarifa za mwenyekiti huyo kujiuzuru zitakuwa zimepokelewa kwa furaha kubwa na mashabiki wa Simba.